Juzi mama umeona tukupeana basari kule South Mugirango. Watu wanapita hapa kwa barabara wanaanza kupiga risasi kiolela, wakapiga mtu mmoja risasi. Yaani ile tunaita terrorist act. Kina mama wakavunjika, vijana wakavunjika. Mpaka leo hii vile uko hapa, hakuna mtu amekamatwa, hakuna mtu ameshtakiwa. Na watu waliumia. Na nataka niseme, kwa sababu mimi ndio gavana huku, nitaomba wewe ukiwa namba mbili katika nchi hii, unajua mama ndio kila kitu katika nyumba, utakapomfikia mheshimiwa deputy president, mwambie I call these people to order before even the president does. That's my request. Kitu cha mwisho, na utuongeleshe mama hapa Kisii, kama watu wangejua jana usiku mimi nimeambiwa kwamba polisi wameamrishwa wote waamke waende wazingire mji wa Simba kwa sababu kuna vijana huko ndani.